Ibwene, yani mara kumi mara mia bora tumekutana. Umeelewa kutulia? Tena jilete. Hai vipi? Ah. Ibwene, vipi mambo kwanza? Vipi mambo? Safi nzima. Ah, poa mambo vipi? Poa vipi? Fresh. Rangu vipi? Tuache tu masiara. Hii kazi ni kubwa ujue, hii kazi ni kubwa hii. Nakubali, lakini mimi ndio. Ulikuwa unasuka, sasa nimetumia nguvu kubwa kutengeneza rafu dread, zimekaa. Zina nawili. Nakubali, lakini fundi mkweli kinyozi sio. Inabidi akunyoe umlipe pesa yake pale pale. Sasa. Haya na nyinyi kwenye masaloni kwenu huko vipi sasa? Ni fundi mkweli msusi au nani? Msusi. Wewe unanilipa? Sasa sio. Dogo bana eti. Ah. Wewe tena yani tulia ipo ipo. Kusi ipo ipo. Narudia tena kwa ushivu ipo unamsikia? Afu si sukume. Usije unisukuma. Nini? Ninaumiza. Sina kudai. Hata nikikumiza fresh tu. Na kudai si kudai. Penda ukachukue la. Haki yangu sio haki yangu. Nakuja. Mungu wangu bwana.